Sabe essa coxinha vendo da coxa com a mama? Naomba unisikilize, mimi ndo baba yako. Achana na Tesa. Kila kitu ndashughulikia kitakaa sawa. Nadishi kwa mamangu. Mama yako ameshatoroka. Hapo umebaki na mimi tu. Unimaanisha nini? Sikiza nikwambie mwanangu mpenzi. Sitakubali mtu yoyote akufanyie kitu kibaya au kitu chochote kikutokee. Angali mimi bado nipo hai. Nitapambana kwa nguvu zangu zote. Kweli baba. Kweli mwanangu. Wewe naomba endelea kuangalia katuni zako hapo sawa. Mimi acha nikapike dini. Lakini kingine cha msingi. Naomba usiangalie kwa sauti kubwa, sio tukamuudhi, sawa? Sawa.